ningemuuliza mkubwa wa mahospitali na makemist angalie, kwa sababu tunasikia kuna wengine hapa wanauza dawa za hospitali. Yule atashikwa kama anauza dawa za hospitali nje, ama chemist inauza dawa za hospitali. I will make sure through the right channels hiyo chemist yako imefungwa. Kama kuna mtu atatoa dawa ya hospitali hapa auze nje, ajue kazi yake imefanya nini? Imeisha. Ajue kazi yake imeisha. And I want to tell you, niko na ma-CID wengi sana. Wengi wako na namba yangu ya simu. Most of the people in Machakos County have my telephone number. So for me, getting information ni rahisi sana.